Boy, Vivany boy, Vanis Kagari Souza, we take it over another day, another reaction. You know what? Come Vanis Kaka. Kanaka video reaction, all the way ish. You know what I say, all the way from 254. You know what I say, all the way from 254. Kenya Gama Kenya Mze, Kanairo Frani, 047 Nairo Babe was pub, you know what I'm saying? I told you another day, another reaction. It's all about Lil Minor Flani. Mwezi tu kupitiliza mzee, ana mjimbo wake fana na trendi na ndovu kuu. Forget about that mzee, ana mjimbo mwingine ambao litoa last year mzee. Ilibidi kwamba nikamchunguze mshikaji kwamba haya mangoma gani. Nimekutana na ngoma fulani kamshikishi jama aitwa Wizzo fulani, dude anaitwa Umbwakni. You know what, Umbwakni watu wangu 254 ni shengi fulani. Umbwakni kama fake fulani, fake Umbwakni jina kali ile Umbwakni fake fulani hivi amazing kabisa. So anaitwa Lil Minor. I'm so excited to kumsikia tena kwa mara pili mchizi. Nisikize unyamwezi wake. Nita Viva the boy Van Sagari Souza. Make sure I'm supporting mchizi. Link kwa description hapo tap hiyo pa. Utaenda katika channel yake. Tutakutana na unyamwezi mwingi sana. Ila kwa sasa subscribe hapo chini the Van Skaka. Call me Viva the boy Van Sagari Souza. Ni follow Instagram, TikTok, Snapchat the Van Skaka. Ni DM niambie Viva the boy Van Sagari Souza the boss pub, you know what I'm saying? Afu mimi nakwambia it's all about Umbwakni flani hivi featuring anaitwa Wizzo Tanonane. Boss pop, you know what I'm saying? Ready, go. Umbwakni, itafanya tumnyime. Subiri kwanza, pull up. Okay. Jordan Umbwakni. Okay. Itafanya tumnyime kura 2022. Okay. Sina matoklaga 254, wana DM wakidai maguru. Wane ni kesho. Napenda majizi the way alivyotulia mzee kama anasikiliza hotuba fulani hivi. Ametulia for serious fulani. Au sio? It's all about Umbwakni fulani na Umbwakni wake anakuambia ndio utafanya tumnyime nini kula 2022. Au amesemaje mwanzoni kabisa hapo sikia? Umbwakni. Utafanya tumnyime kura 2022. You know boy. Na top laga 254 wana DM akidai maguru. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Tifani, amazing, abiso, fantastic, yomo, atari. When I see you, we go. I cheat with Mololo. Woo! Is he any good? You know what? Woo! I like you. You know what? Is he any good? Nataka nisikia Umbwakni gani unaozungumzwa huko, ufeki gani mzee? Mbona mbona kama Jordan fulani naziko hapo mepewa maua fulani. What's popping man? Okay. Staki Jordan za Umbwakni. Ako betaki Jordan za Umbwakni. You know boy. Manzi yako kapenda konyagi. You know boy. Nivyo niko roll on piska iga niko on akipiga zima phone. Oh yeah. Na maboys wako ndani. Kondani. Wakileta reba kuna chai. Manzi yako wakongong kando hapo King Kong anapewa kitu long. Kaushka pigwa na muiko. Masanse wako kwa diro. Napenda the way anavyoflow kwenye beat hili mzee. West Dania mzee. Unyamwezi mwingi sana. Ila ni kama msiba fani wa wa Jordan fulani hivi. Watu wataki Jordan za Kimbwakni. Kwa hiyo I don't know ndaka nielewe hapo imekuaje kwaje. Kama Jordan fulani anataka kwenda kuzikwa. Kaushka pigwa na muiko. Masanse wako kwa diro. Manze bado zimewai. Hazishuki wala. You know what? Always on my mind. You know what? Izi Jordan gani unabainza Umbwakni. Always on my mind mzee. Is Jordan gani mzee unabai za Kimbwakni? Is on my mind. You know what? Is Jordan gani unabai za Kimbwakni? Woo! Is ini gani? Woo! But this nigga's not serious man. I'm telling you man. Kume nyimbo mzee yani msiba ote. Msiba wa Jordan fulani fake ambazo zinaenda kuzinazikwa. Na watu wamehudhuria fulani kwenye funeral fulani ya kinyama mwezi kabisa. Hizi Jordan gani za Kimbwakni unabai wewe? Umbwakni.
Easy ni gani? You always on my mind. Easy Jonas gani una buy Zaki Umbwakni. Umbwa. Easy ni gani? Umbwa. Niko na Wizzo Tanonane. Juno bwa. Kama ni kuchitu spatikane. Alitoka home saa nane. Okay. Na bado anaomba tupatane. Ini R&B si genge ton. Anasemaje? Oh, wait, wait. Do anaomba tupatane. Ini R&B si genge ton. Si genge ton, man. Manzi yako hati yako ho. Relationship ya Umbwakni. Woo. Na buda uko na I. Woo. Kaushika pigwa na mwiko. Masanse wako kwa diro. Masanse wapo kwa diro. What is diro mzee? Sanse of course najua sanse ni mapolisi. Kwa shengi ya 254 kanairo wapo ni mapolisi flani. Masanse wako kwa diro. What is diro? Kaushika pigwa na wako kwa rodi. Inaweza kwa wako kwa rodi. Masanse wako barabarani. I don't know, maybe I'm not sure man. Mwiko. Masanse wako kwa diro. Manze bado zimewai. Azishuki wala. Shizi mbele analia mwana. Kwa nile ndo hivyo mwanangu majodi is flani ya Kimbwaki ndo tunayazika leo. You always on my mind. Juna hindi ya nariyani ya mbaye za Kimbwaki. Umuwa. Zini gani. Juna ba. You always on my mind. Always on my mind. Jodas gani unabaye za Kimbwaki. Aya we. Zini gani. Woo. Hey. Umuwa. I'm so excited. Nataka nione machizo wanazika nini hapa. Okay. Easy ni gani. Hey. Machizo nataka kulia fulani hivi. No mamzee. Da. Nipenda idea ya mchizo, but it's fun by the way, man. Unyambo is wingi mzee. You know boy. Mependa mbeni biti ya nifunifanya kazi, man. Idea nzuri sana. Ni nyimbo flani vya ipo serious mzee. Kinyamwezi kabisa. It's all about Umbwakni flani. So Umbwakni kwa 254 ni fake flani. Kwa hiyo mchiza za kama Umbwakni flani. Ausubana na vitu vya Umbwakni kama Jordan la Umbwakni flani. Unanuaji mzee. Kwa hiyo nyamwezi mwingi sana. Shalotu kwa Lil Minor flani. Mwona kama ana sample biti za nyimbo zotoka. Za wasanii wa mbefele huko. Afana ishinazo kitaalamu kabisa, man. Bab kubwa. Make sure na msupporti link kwenye description. Subscribe channel yake. Sikiza wango make na content yake. Kutoko umetisha sana mzee. Thank you kwa watu wote ambao kutoka 254 kanaambia VanVlog boy hebu mwangalie Lil Minor mzee nimemaina unyamwezi wake mzee anaweka vitu katika series flani na tunaishi navyo nitu VanVlog boy Vanessa Souza make sure to subscribe hapo chini kwenye red button turn on notification kwenye alama kengele na kwa kwanza kupata reaction card za kinyama pia follow Instagram TikTok Snapchat the Vanessa kaka DM number VanVlog boy Vanessa kaka so the boss pub you know what I'm saying I'm out.